Kazi yangu mimi ni mshauri ama mwimizaji wa mama waliobakwa na watoto na wa baba pia. Na nimeanza kazi hii tangu mwaka wa 2000. Zaidi nini linisukuma kutumika kazi hii ni tangu wakati mwaka wa 1999. Nilikuwaka na bwana mwe tulifanyaka naye ndoa. Na wakati tulifanya ndoa na bwana wangu tulikuwa tumezala watoto wane. Na tulikuwa tunaishi. Kulikuwa vita ya... Kulikuwa grupe ya watu wa kutoka na Watusi wa na sasa wakatuingilia mnyumba, ilikuwa vita ya hatari sana. Masasi lilia mingi sana, sana sana. Wakati masasi lilia mingi sana, wale wa askari wakaingia mnyumba, wakapora mali yote. Na walipopora mali yote, ilikuwa saa 5 ya usiku. Ilikuwa tarehe 29 ya mwezi wa 10, mwaka 1998. Na wakati walipomaliza kupora mali yote, sababu wanangu alikuwa mchuruzi mkubwa sana, alikuwa anaenda Dubai, alikuwa na boutique. Wakamwambia hata tumepora mali yote, tutakuua tu. Na kwa hiyo, wakaanza kukatakata wanangu na kisu, hawakumuua kwa risasi hapana. Wakamkatakata na kisu, tulikuwa kuchumba, mimi na bwana, na watoto walikuwa kuchumba zingine. Na wakati wamemkatakata na kisu, wamekata kuanzia migulu fasi yote biko wanakata, waniko nasema. Walifika mwatu wanakata matumbutumbu, waniko nasema. Na walikata kiungo kiake kia kiume, waniko nasema. Wakakitia pembeni, wakafika mwatu walikokota sasa roho njo wana akaanguka kama wakia kipande. Ile walikuwa na mkatakata vile na iko nasema tu. Tuliwabembeleza sana, akabakaomba karne ya sheki ya makutu yalikuwa nawekaka kubanki, wakaupatia, lakini hawakutosheka. Na wakati hawakutosheka vile, kulikuwa umoja wao njua likuwa mkubwa. Wakubasimamia, akaniuliza mama ulishakula bazooka. Kasema ndiyo, nikawaza tu niya kusema nitanipatia bombo ya bazooka. Akakamata ile buchi ya wanangu, akakatakata bupande bupande. Akaniambia nikule, nitafune. Mpaka wakati nilimaliza kutafuna buchi yote ya wanangu na niko na imeza. Wakati napima kudisikite kidogo, wala nikata kubani, picha kisu. Yake niko na masikatrise kumwili. Na kuniambia kama utakula, tutakuangusha kisu tumeangusha wanangu. Nikaanza kula buchi ya wanangu. Ti, walipomaliza kunikulisha, nikaimaliza. Wakaniambia nikusanye ile minofu yote ya wanangu. Mimi nilikuwa na bana tupatupa pembeni ujua kata uma parti parti. Nikaikusanya yote. Wakaniambia nilale yule ile minofu ya wanangu. Nikalala yule minofu ya wanangu. Na wakaanza kunibakia yule ile minofu ya wanangu. Wakanibaka. Nikahesabia ti mpaka kwa watu 12. Wakati nilikuwa niko nahesabia, nikasikia tena watoto wangu wako nalilia kuchumba mwingine. Nilikuwa na fie wa kwanza, alikuwa na miaka 14, na mwingine alikuwa na miaka 13. Wakati walikuwa nalalamika kule kuchumba. Wakati walikuwa nalalamika kule kuchumba, nikasikia watu wako nasema, mama, tunakufa, unatulumiza. Ah, pale pale nikasema, hawa viko wananibaka. Na wanaisha wa wanangu, tena wako nabaka na watoto yangu. Pale pale nikapoteza ufahamu. Kazimia, sikujuaka nilifika kwa hospitali na muna gani, sikujuaka maiti ya wanangu ilisikiwa na muna gani. Sikujuaka serikei gani njoo ilisika wanangu. Nikafanya miezi 6 kwa hospitali ya Rwanguba juu kwa vichungulia wakati. Nilikuwa kule vichungu, kule sikujua kama wana alishakufa. Mara kwa mara nilikuwa nikimuuliza ba jamaa na marafiki wananiambia alienda Dubai atakuya tu, alinitumia vitu japokuwa kumbe
Bwana alikufaa zamani. Na wakati nimetoka sasa hospitali, nafika kwa nyumba na kutana watoto wale wawili wako na mimba. Mmoja akazala na cesarienne, mwingine akazala mzuri. Wakati nilipima kuwauliza mbona mko wanafunzi hizi mamimba mulizitosha wapi? Mtoto mmoja wangu fi wangu wa pili akanikwaza kunijongelea. Sababu familia ni fichaka sana sana watoto hata kuniambia kawana mpaka wakalunguza mafototi ya mariage wakalunguza. Na wakati sasa famie ule msika kanambia mama hatujui tumbo zinavimba namna gani ni wakati siku waliua papa risku ba sodamu ya hivyo watu swalala na si na tangu kavimba ndio nikakumbuka ni kweli kundo wanangu walikufaka tena nikazimia bakaliwa tena kwa hospitali basi mwisho pastera akasema tutamuficha mpaka wakati gani mwambie tu kweli. Wakanielezea wenzangu mimi walikuwa nisogelea sana wa kanisa. Hawakunichoka, wakanielezea. Wakanielezea kiswalizika wanangu, wakanielezea walizipa nataka kwa mapartisipati wa minofu. Basi. Kumbe pale nilikuwa nimebakia na mimi mgonjwa bila kujua. Wakati nilitoka kwa hospitali, niko kwa nyumba, nakutana matrisi yangu tesha toka, kuzazi kisha toka, sijue ni nini. Nikatoa lukitu la kambi liko huko chini, sijue ni ugonjwa gani. Nilibakia vile kinakuwa kinasenye ya kuoza ya kunuka sana sana sana. Familia ya bwana ikanichoka. Wakaniletea mloko wake ya wanangu mvuta bangi sana banzi wa kukaza senja kwa wanangu. Nikakatala, nikatalaka juu. Kazi ya ule baba ilikuwa ni kupiga tu yake kila siku, make kuiba kufanya. Samani mimi wanangu wa kunipiga kata siku moja. Wakati nilimkatala, familia wana wakanifukuza na sashe tu. Hata kikombe kimwe wa kunipaka, wakauzisha lupango, wakanifukuza na watoto. Wakanambia hawawezi kunibakia tena na mimi mfamii. Nimekatala mloko yao na sikuzalaka mtoto garso na wanangu. Basi nikaenda bakia kwa kanisa. Wakati kanisa nayo ilinichoka wakanilipia transport mpaka kwetu. Na kulikuwa kundi moja yenye ilikuwa natafuta wajane waende tetea wenzao wajane hapa Goma. Njo mkartie yetu wakanichagua. Yakia tetea wenzetu wajane. Wakatufundisha juu ya violence sexuelle kwa mbemila. Kaanza wanjo wakaniuliza kama eske sikujiteteaka sikuonyesha kama niko victim. Nifata tu formasyo ilikuwa ya juma moya kushangu. Wakasema mwenye anaweza jua kwenye ma victim ya violence sexuelle viko ni nani ya walete. Nye wako na mafistile, mapulapse, sinini. Sikujua kanini hatu mwenye matuse natoka. Na nilikuwa tu mgonjwa bila mi kusema. Nikuwa na bakia katumi na binda bimanguo kina yala minda fula vile vile. Nilikuwa nanukaka sana sana sana. Nilipo tumika mwaka mzima na madami. Ule wakati njua walishimika doks. Nijimake bashe, bakafanya bibashe, miti ya kwanza ya pili. Wagonjwa walitunziwa pale wa kwanza, mimi nianza waleta. Nikatumika, nikatumika. Kisha siku mwa nikajikuta, mbona mimi nataka kufa. Maki kulikuwa napita kama inzi zinanifata harufu mingi sana. Kafika mwakati nikaambia madami. Kani konsepta akasema, mama mbona kizazi kiote kisha uza vyote vishaharibika na kama hatuitoshi nitakuletea kanseri. Wakanioperea urgence bila kupanga, wakanitosha matrisi, wakatosha vyote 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 vyote. Basi nikabakia vile. Mwisho nikasema kumbe hivi nimepona, wenzangu ambao wamenitunza na mie tangu leo nitaanza tumika juu ya wenzangu wa mama. Na tangu pale nikaanza tumika hii kazi ya wamama na watoto. Tangu wakati nimeanza hii kazi, nimesha sindikiza wamama 6,012 na watoto na wanaume. Tunisha zika wamama 519 bakukufa juu ya viole, mmoja atakufa alikuwa na mimba, anasenyea moraji nini.